Leo na atlas. Mungyo ko kuse ne nyanga. Tang kuse ne nyanga kumba yoto. Sina sibi wose. Bia kuri bia sanu bia ti. Wa kaba na nu bia kuri. Use manye bia kuri bia mu kuchacha. Wa uli le. Wa uli le Leonard. Ukhanda kumba yoto wa kumba mu. Ukhambo na kana jamba. Wa uli le. Anga niyala anga kupolo wote bari munda kwa zina kupola bia kuri bia wote. Wa uli le wanda. Wa uli le wanda. Wa uli le. Wechile kwa rumana na wote. Wechile bubi. Na kama mu wa. Eh? Ukhambi ma kuko kodi sisi ntu mwana ta. Nina akili yangu timamu. Nina akili yangu timamu. Nono kama uko na akili yako timamu wenye kubweza wa hapo bia kule bio. Ukhanchungu sese sibali nija mchino bia kule bia zuko kupande mmoja uje nete. Umone ka mkona bia kule. Eh? Wani wako mmoja mnefu kutamba zio nzio. Ukhambo. Ukhanchungu mmoja mnefu bia. Ukhanchungu mmoja bia bia tula sana. Eh, sibali ngo mnefu mnefu. Sipi kipiki alo ni haki ya tachi kwa nani sio. Bia kule bia sana. Wa uli bia kule bia roni bia kule bia roni sio ni pangero. Uno mmoja bia kule bia bia roni bia. Ukhanda na visurani sio tata. Ora I'm going to go to the house. Aya ko go grad Ini umur lewat anda sih, na biran kasau na cingu. Ini kita muncul internet, biar kuli na aja kuli dah na. Wah, ni mesai sih na. Muka tu kau hawa kufur, aku kumucil. Ini cai. Ini kita muncul dia bukan biar cikir kau. Kau ini kita muncul kau internet je biar kuli tu kau. No umur lewat, no. Na kerafir aku, no na ukan ni. Ani sah ini ya tu. Ini kau mau muncul, nyombo esen mula nasi mula nene fani. I'm going to go to the house. Kumu zindi ingoneho sehembo na bando ba kupela luyo ewe se wejile juzi ndio mwami ne wejile juzi kuno Mwami wawuli. Mwami wawuli.
Namusi masangani mkelen di lau sabia namun beli sangani lau sabo di tangan ena wasi. Fuevo huli bachira. Yesa. Fuevo kwa mengiranda. Yono una bandu ni bagula kupulo dilu yokalo kumkati bagula barian. Sime pisan. Ne wewe. Ewe chile chusi malaka ni nanua akula angile ne. Uno niye kecha sabi yukudia na rana na ramba kenya. Ayo siya kwanza. Kuna kumudu wa mnya liya. Ayo siya kwanza. Ewe siya kwanza. Ale nyanga mwakisa. Ewe siya kwanza. Ata fuja kuna chisari laki za kusa kurusha. Ambia kudia nje tawa. Sori rabia kudia mungu wali na mungu muo ni mungu. Kone. Shime yetu. Senyana kukole wewe ni kome wino kaha kukole. Abone. Senyana kukole watata ino kwa minye na none nyo bichanga nusa karose. Musalizina wewe umetanganya mimi ati nimekula mchele na mkate yako naende kunywa chai malese na ali ile kokota mwenye moyo wangu kwa belele sana sasa nimekula itaa yule belarusha echa ngasa saba asiyapiki arae pikipiki na kule mesa ranja hao na kule ndende baranja kinyaka kese buli ku plot kuno bali buli mundu baniani ndebya kuti kutuma bandu abandi none evu unenjala ne hosi be kuti karpisani 12 ra kumesa evu onye kuti kuriena eh male evu vene kune ndenjala Sakaje kwa sababu ya kuruhusu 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 kwa sababu ya ku
Kese ni na kukasi. Kurakane kolwa kola manyo. Male wewe, wewe. Mala mkuja sabe kulia munyi. Kana uuye. Na kwa kana ola uuye. Ola uuye.